President asanti sana wira wakeri unoneka otogwo mutimi oshuri haharia ati johine hure muno wo kuletwana dona twana tuige onako daludhiria timu ya muno dino na maikarite wega ni hali okahuduka gira kwenda gwikwo rega wa deputy president to akiurire thi na wira wa mutahi wa kahiga wa guthondeka manasa ni dukorire thi. Thank you. Deputy President Gwenda kuwa asani sana. Nidere watu ni Gwenda kutukania lugha. Nudu wa age ni yama tushere ile. No message ya johi natu wana yuma ya duwa woko ke. Darasha todu. Tukwe na toge ukahe ndege. Ado hati bia atana uikara haa. Maka ikarana makayura. Mwisho nugu ya Deputy President ya turuti ile. Yudu ya nagwetado account assembly. Shio na ile ile woko. Aduanyiri moke, araikipia moke, amuranga moke, all the members of county assembly kujeni hapa. Deputy President ya nakuwa introduce ya aduaku. Askari wako wa mashinani. Good. Nimuona toya doige. Nikuga mudura na kana na mudogo to Rigathi wa gacagua. Arauga kirenya gake gwate mwaki. Tuwaura kana Rigathi wa gacagua kirenya gake kiatia. Ya kale ayoro na haha mokite ndudu akuga tuko pamoja na dutire nyenya na kiroto ya kirima gikuwetwo ni Deputy President. Niwe watu twalire ku. Na mudu wadhi wakweta maudu makirima. Wako ni kweta maudu makumakirima magire. Darasha iria, Deputy President. Utadhi hile hile hau, ni ukurajira. Durekoro kirima ini, urekoro na kuri ya Prince. Na kuri ya thi. Kirima, Rigathi gachagua. Nitu wali ya mudu, na kiduwe kwetuo wadi yake. Kanuwe ya thi uletuo, tutikage na kuwalia mudu todu. Tukira igimuno na tuwinagenia gima kuwalia. Na itanari gani wuhoya apologia the speaker of the county assembly. Ali handuwa thire na hati gino tia kutirika. Waka vaile. Mugani witu wage teo, your excellency, the deputy president. Rigathi wa gachagua. Padre yari atuli na omuthe nyawomuthe na agenia ituothe. Muriagato moku Yesu Kristo. Sisi vile tumeabiwa na majority renda tusiongee sana na vile ameongea tuko nyuma ya deputy president wetu katika Mount Kenya. Hatuna kiongozi mwingine wa kutuongoza, tuko nyuma ya deputy president wetu Rigathi gachagua. Mimi natoka kule Mukurwaine, mimi ni MCA wa Mukurwaine West. Thank you. Niyodo wa mahido ya maikarento kushajia sistemu hanini. Natoni heto hinyosho ni andoa kuri ya buge. Nini guma gweta. Tukwa mweteko waka fale tuwane kani ya kugori tuwa na wodi. Ya toa iguwa ni atabi ya toa iguwa nito kushajia. Tuwena mwashimu wa matu wa kumakoria na rumoro kia madhaka. Ni ahole yoro he. Tuwena Madam Jane aloga meili ya timia kuri ya buge. Na kani wakuma mwena wakieni. Tuwena mudogo wetuwa Yunis. Wakuma kore odhaya, na akore wadi ya karima, nikudhuru wadhuri yetu wana kura. Sante sana. Tuna mwashimu wa Taiti, na akawakuma kore ya Nyeri Mukaro. Sante sana. Tuna mwashimu wa Kavadha, kuma kore ya ilia ili ya Madhira. Sante sana. Mwagikefeti kuma Muranga. Mwagikefeti kuma ito ya Muranga. Sante sana. Tuna mwashimu wa Wambale, kuma kore ya ilia ili odhaya. Yuna mwishimu wa kare hithi na kia rugambe hile beo jide kuri ya mbunge. Yuna mwishimu wa karanja na kia rugambe hile beo jide kuri ya mbunge. Yuna mwishimu wa kamba huu alugambe hile wadi ya mugunda. Tuko na mwishimu wa Agnes na kia rugambe hile atimia kuri ya mbunge. Tuko na Tony Dagita kumakuri ya kiri mkuyu madhira.
Tuna mudo wetu engineer Silence kuma kuri amukuru wa ini central. Tuna Anita Thombe alugamili ile kuri ya mwena wa atimia mbunge. Na nila yeti ya kia tetu kia MP. Tuna engineer wa Rutere na kenuwa huko katana guwa. Haya tuna na MCA from Laikipia. MCA kumako ya igwa miti washuka eta go mama Africa ne wa guku hadu hine hadu agia acio giothe ageni ageithanie gaine mwega na hede ciothe tukumia Yesu Kristo unena wa Yesu roka our able deputy president of Republic of Kenya Rigathi Gachagua Governor Wanyeri, Mutahi Kahiga, women rep, MPs, and also the former all protocol observed. Moreaga, Moreaga Rege, Jetago Muheshimua Washuka, Kuma Nyahururu, Laikipia County, Wadietago Iguamete, Finest 001. It is the second largest ward, Nio Ayakere, Kumake Abu, Wadio Nio Ayakere, Deino Afuruwa Kenya. Na adhuretwa na kia makea UDA. Jireda kwa liya maudoma igieto odogora ya kwa netu fete. None gweda kuga maudomere matato. Tuokeriri ya tukotoge dhurana. Awa ebo deputy president. Nyorute etewera urea wagere ile. Na ototikere wera wewe adere na kasi na sisi ugoja tufanya kasi yetu. Jireda kugogua na nedera tuwedua tuwalia rugege. Reka tuwalia rugege ya hizi wetuoni ilioko walia. Reka ituwalagia ruga hii. Na jikwenda kwa liya maudu maige Maebo Deputy President Tuehamwe nawe taiki nyanadhi Kamu watime Ile tuehamwe nawe Kana neve na igoro ikonyi itana Kotili odoge na kotili odoge Tuko nyuma yako Na tunashukuru ila kasi unafanya mkua na President Munafanya kasi abaya tunaona No modo tare kwa lere atuwa horaga na gira foro Yoyo toke sari ya gete Totietekera na totietekera Na daugani ya nyumete kwa mua ya kaguba Gahika kore ya Laikipia No daugate lere Never and never in history President tunamtabua president wetu Na deputy wake Kama we umekuja juicy Kaa pahari ulikuwa wakati tulikuwa tunatafuta hii serikali Hatulitafuta mchana na usiku Na hatutaogopa kuogoa Hatuta ogopa kuongea ukweli wa mambo Nye dikweda kweto todiko hikarege No gozie na bela kuwalia Simple Asanti sana Haya Tuna mweshimi wa gado ungo Kuma kwa